nyote mnaenda nyote. Hata ndio wale watu wengine pale tulikuwa. Tumekupea link. Hujachoka. Vuka tuna. Hebu nipite. Pole pole. Wasichana najua kawaida yao. Kwa jina lingine ambao mwalimu alikuwa anaita magima, ile ambayo haiteremuki sana. Unaona? Imagine huo moto unatoka huko na Mungu anarudi anaufunika anamwambia mimi nitakwambia wakati utatoka tena. Huyo ni Mungu wa maajabu. Si sawa? Huyo ni Mungu wa maajabu. Moto unatoka na anaufunika tena. Na hata mkaanza again huo moto unaenda. Kama hii inatoka kutoka hapo na inaishi hivyo. Kutoka hata nilikuja hapa miaka mingi kama I think ilikuwa 2017. Na nilikuta ikiwa hivi. Ilikuwa unaona hapa juu hivi. Unaona inaenda hivi. Kumekorogewa. Kuna mtu alikuja akakorogea ndio watu wapata mahali pa kukanyanga. So ukikuja kuchota usione hii konju uone kama ni chafu. Unaona mahali inatoka unaingisha chupa hapa, unachota unakunywa. Niko na chupa, ni wachota msikia? Inakaa kama Sprite kabisa. Sasa tutapita hii barabara, tunaenda kwa waterfall. Tukitoka kwa waterfall tutachota ya kunywa.
Watoto nikaangalia nikaona siwaoni huku. Usitumie macho tu peke yake, tumia hata akili. Kuja pande hiyo sasa. Hiyo pande hiyo maji imetokea. Sawa. Ama wale walikuwa na maswali.
Tunataka kuomba, sio? Hebu wale wanasikia hiyo sauti yetu ya kwamba leo ni siku ya Sabato. Na siku ya Sabato tunafanya ibada. Sawa sawa? Lakini tumeamua kuja kufanya ibada katika mahali ambapo Mungu mwenyewe ameumba na akaumba kwa njia ya ajabu sana ili tuweze kuelewa kweli huyu Mungu wetu ni muumbaji kiasi gani. Sawa sawa? Hebu sasa tusome kitabu ambacho kinaitwa Wakolosai. Nataka tusome moja kuanzia 16. Hebu sikiza bila tunaambiwa. Hebu sikiza bila tunaambiwa. Neno kijani pande hii. Tunaambiwa mko huko kama watu itatoka huko. Wa all things created. Na kwake vitu vyote vilifanya nini? Sisi kama watu ambao waliumbwa na Mungu na akaumbwa very special. Tunapaswa kuwa tunamtukuza. Sawa sawa? Na mbona tunatumianga maji kuoga lakini mawe yako na uchafu? Kwa nini? Why? Kwa nini? Hii ni picha ambayo tunaweza iliondoa ama ni nini? Kuna wakati watu walikuwa wanaamini ni na sehemu zingine zinatembelewa na mapepo wabaya. Hizo mzungu anaitanga black spot. Yeah, very good. Hata maji kuna watu wengi wanaamini hivyo na wanaamini sehemu kama hizi ukiwa mtoto mdogo kama wewe hufai kuenda huku ukiwa peke yako, and this place kama hapa si umeona kama muda ule tumekaa hakuna watu mnaona wakipitia hapa. Ni vile hata sisi tuko group ya watu. It is not a safe place. So tukitoka hapa ticha Mose, maana mnakaa hapa Ghachanga, usiwahi sema waacha niende huko nikiwa peke yangu. Ukiwa na usikuje ukipitia hapa peke yako unaweza hata uawa ama ufanyiwe mambo mabaya ama kitu kama hiyo. Unasikia tukaa tuseme unaambiwa kuja tuende. Bibi anasema Mkristo mmoja ambaye moyo wake ni mgumu kama mawe, anapatanga imani kidogo kidogo inakauka.
Kini moja alipanda kwenye nini? Miwa. Hii ikiingia kwa macho, labda ulikuwa unacheza unatafuta mama ambaye anakona katoto kandogo, lakini ukienda kwa mama lazima uwe na heshima. Usiende kumwambia nikamulia tu maziwa kidogo uniweke kwa macho, hiyo ni kukosa adabu, sawa? Unaenda na heshima, unamwambia tafadhali, niko na kashida unisaidie. Anasema hapo ni sasa, ile utaenda ushago huko ukute mahali hii iko, usicheze juu inaweza kuharibu macho completely. Mpaka unaanza kutumia miwani, maana inasemekana hii tu vitu, hata hiyo very good na hata hii nyingine. Mnaona hii tu vitu tunaambiwa inakaa kama shindano. Hii inatoka hii. Hiyo ikikosa ikuangukia kwa maji, hiyo imeenda na upepo, ona? Hiyo inaenda na upepo. Hiyo. Ona? Hiyo inaenda, hiyo. Hiyo ikikosea ikuangukie, utalia hapo. Kama ulikuwa kwa klasi utarudi nyumbani. Hata ufai kumshika hiyo, maana ukifanya hivyo akisa mimi nimekuwa mwanamke.